umeoza, lakini nafsi yako inabaki. Sasa hivi ndugu yetu nafsi yake ipo pembeni ya jeneza lake hapo. Hamna nafsi iliyoenda kwa Allah hata siku moja. Akienda kablini nafsi yake inabaki pale. Atakuwa hai kinafsi. Usiseme kwa nini tumefukua makaburi tukaona wameoza na mnatuambia hapo hai, la. Anakuwa hai kinafsi. Lazima awe hai kinafsi. Lakini mal asafu shadid, masikitiko yaliyokuwa makubwa, tunajaa, tunahuzunika, lakini mtu hatafakari, mimi hajionei huruma yeye. Siku ya Kiyama ataulizwa nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na atajibu nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ndugu zangu katika imani, kila mmoja analo la kujibu kwa Allah. Hutopitia kwenye mgongo wa mwenzako hata siku moja. Utasimamishwa tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekupa umri, na Mtume anasema yoyote ambaye atafikisha umri wa miaka 40 akawa hamtambui Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hana huruma naye huyo hata siku moja. Na akasema katika riwaya nyingine, atakayefikisha miaka 60 akafa hana udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hana sababu nyingine ya kujitetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna min alamati saa, hakika miongoni mwa alama za kiyama, ay yadhhara maut al-faj'a, udhihiri kwa mauti ya ghafla. Wallahi wa billahi, mara ya mwisho naonana na babu yangu nilikaa pale ndani. Jana napata habari babu yupo hospitalini, jioni napata habari babu amefariki. Yanaumiza. Tupo katika zama za mwisho. Hizi ni zama za mwisho ambao Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitabiri hizi. Lakini mtu usiweke azma, lazima niumwe ndo nife, nina afya njema ndo unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kama hicho. Yaqulu qailun, msemaji anasema wa kam min fata asha hinan min ad-dahr, wa kam min fata amsaha wa asbaha dhahikan wa atfanuhu tumsaju fil ghaibi wa huwa la yadir. Vijana wangapi, watu wangapi ameamka ana afya yake njema, lakini siku hiyo wallahi mpaka pa kwenda kununuliwa sanda yake pamepangwa. Lakini kinyume chake, wa kam min sakimin, ni wagonjwa wangapi asha hinan min ad-dahri, wagonjwa wangapi ndugu zao madaktari wamekata tamaa kutokana na ugonjwa wao, lakini wanaishi miaka na miaka. Wangapi? Wapo hawapo? Lakini kinachotupa jeuri mimi na wewe ni nini? Pumzi. Pumzi ndio kitu ambacho champa jeuri mwanadamu. Wallahi huwa napenda kutolea mfano. Sasa hivi watu wa magharibi wametuletea mifumo ya kisasa mno, lakini mtu yupo tayari kuacha swala aende akawajibike katika vikundi vyao. Yani tunaishi katika sheria ya mwanadamu, tunasahau sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uongo kweli? Lakini kwa Allah si hakuna faini. Lau Allah angesema mlangoni msikitini muda wa swala mtu akichelewa hana mkono au ataziba pumzi, pale watu wangekufa wengi sana. Tusingetosha namna ya uingiaji. Lakini Allah hatuwekea siri. Lakini ipo ambayo siku ya anasema yauma tubira salair, ipo siku ambayo siri zetu zitaumbuka, zitaonekana, zitafahamika. Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hamna linaloshindikana. Ndugu zangu katika imani, tusile muda, ya kuongea ni mengi mno, lakini kutokana na wakati haina budi tutosheke, tukinaike na haya ambayo yamesemwa. Lakini kabla sijamaliza, nitoe tamko au nisome hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema,
la tattabi'u mautakum bisautin wala nara, msifatirizeni maiti yenu wakati mnaenda kuzika kwa sauti yoyote ile, kwa mnong'ono wowote ule, lakini wala kwa ishara ya moto. Mtume anakataa. Kwa hiyo haya mambo yetu ya kutembea, unaongea, unafanyaje, tunaishi katika makosa. Tunafanya makosa. Hii ni ibada, lakini tunaifanyia makosa. Zaidi Muislamu na usiokuwa Muislamu, fuata sheria ya vile ambavyo tunaishi. Tukiamrishwa inabidi tuamrishike. Lakini la mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kudusi hadith, man dhahika ala alqabr, yoyote atakayecheka juu ya kaburi, akafurahi juu ya kaburi, kaannaka qatara 60 nabiyan, huyu dhambi yake ni ya kuua manabii 60. Mitume 60 amewaua huyu. Kucheka tu, kosa la kucheka tu kaburini. Makaburini ni sehemu ambayo ya kuchukua mazingatio, sio sehemu ya kwenda kupiga stori za mpira wa Simba na Yanga wala wa Azam na nani. Hakuna. Fikiria, namuweka huyu ndugu yangu, ila kesho na mimi nitalala hapa. Mfano wa mwisho, chukua mchanga, kisijae kiganja kalande kitandani kwako kama utasinzia, lakini kule kaburini unaenda kulalia mchanga uliokuwa mwingi na utagubikwa, shoka lako litakuwa ni mchanga. Lakini cha kujiuliza zaidi, mtu ajiulize, ajifahamishe, itakuwaje usiku wa kwanza katika kaburi kwake? Atamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Utawajibu nini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala? Hebu tuache kuwa na nyoyo ngumu. Haya yote hatuyasemi kutoka kichwani. Haya yote yalisemwa na mitume, yakasemwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kunichukia anichukie, ukweli ndio huo. Siruhusiwi kukaa na kitu ambacho mimi nimekisoma, lazima nikielimishe. Sawa ndugu zangu katika imani, lazima nikielimishe. Kwa hiyo ukichukia ni lako, nikikuchukiza ni lako, lakini ukweli siku zote lazima usemwe. Tunajisahau sana, tunajisahau sana. Babu yetu ameumwa siku ngapi? Ameumwa siku ngapi? Na wewe unadunda na afya yako, unajua dalili za kiyama ndio hizi hapa sasa. Unaumwa siku moja, siku mbili, na watu wanaulizana, juzi nilikuwa naye, sijui lini tulikuwa naye, tumeswali naye, lakini ndio hivyo. Ndipo wanavyosema tazawwaju minatuqa fa innaka rahilu, kithirisha kufanya mambo mema, hakika yako wewe unasafiri. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Vyasili Takwa Media, Makambako.